kwanza Murko mwenye awe na adabu. Kwanza hana adabu. Hana adabu kabisa. Murko mwenye amekuwa kama ni yeye tu ndiye anajua kuongea na kutukana watu. Na kutukana viongozi wengine. Na kutukana rais. So muambie na nyinyi watu wa television, muambie Murko mmemfikisha. Awe na adabu na muheshimu rais wa Kenya hii. Na hata huyo mkubwa wake ni karani wa rais. Yes. Ni karani wa rais. Deputy president is a clerk. Should be a clerk. Assistant of president. Na vile mimi na muheshimu rais wangu ambao mimi ni clerk wake, karani wake. Hata huyo deputy na huyo Murkomen wa muheshimu rais. Respect is cuts both ways. It's a two-way traffic. Right? So if you don't respect the president of the Republic of Kenya, you do not deserve to be respected by anyone.